Ilana Diamond Production, Vic Armstrong, Dafa Randegrin akiwa ndiye starring kwenye horror cinema Dafa Randegrin. Arakadhalika bishi tumpata George Segal, Amil of Wano. Army of Wano. Iko hapa basi ndio title ra horror cinema. Ashalala. Ololo yaye Christian Alfonso. Christian Alfonso. Arikadara kibishi na Jeffrey Lewis. Mkumbuke hapa basi Jeffrey Lewis alikwenda kwenye Under the Strong, Bart Remson, Busta na Michael Paul Chan. Arikadara kibishi Ken Foree. Warehusika kukwandaria kwenye horror cinema iko hapa basi Mitchell Phillips. Yote kuwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo amo kipindo hapa basi ni kwenye ruti za introduction ikuni mwenye ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tunakuingilia sehemu moja kule hapa basi upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa United States of America ambapo kwanza basi ni utakuja kupata wadudu kama vile hapa basi bila shaka pale kinyonga arikadhalika basi kuna buibui naona kinyonga na buibui zilikuwa zinatafutana zikudhani ororo ili ziweze kuzaa kamtoto kanaitwa Kinyong Bu yani kinyonga na buibui waweze kuzaa mtoto kwa jina la Kinyong Bu. Ilana Diamond na Andy Armstrong ni maproducer wa horror cinema. Ruti zikuwa ni za mwanzo mwanzo hapa basi na Vic Armstrong tunisha mwisho ama introduction mwanzo kamili wa cinema. Alright, Dafa Randegrin ndiye huyo. Dafa Randegrin wakiwa na mwenzake mubaru ya kwa jina la Eddie wamekuwa hapa basi bila shaka paro wakisafirisha magari za kuibiwa wanapelekea mchainis fulani kwa jina la Jimmy Shoshino. Mbali na hivyo wamekuwa basi wakisaidiwa na wanapolisi fulani kufanya ile biashara ya wizi wa magari za kuibiwa yani kusafirisha magari za kuibiwa. Lakini ndio hii kulichomoka hapa basi wanapolisi fulani kuna mwanapolisi fulani basi wa traffic aliwafuata. Sasa Dafa alimuita Eddie, come on man, tunafuatwa. Eddie akasema ni kawaida kufuatwa fuana. Tunakuwa gani kawaida fuana tunafuatwa yako na police. Lakini aliambiwa hapana, sio wale wana police wanatufuataga, huyu ni mwingine mgeni. Hai. Kuna harpika pana. Lakini alifanya makosa Eddie akachukua pistol, akachomoka. Akaamua basi kusimamisha mwanzo ile gari la wana police linawasimamisha. Kumbe truck lao, ni unasikia wao wanabebaga gari za wizi. Lakini yule mwanapolisi hakuwa anawasimamisha ati kwa sababu wao ni wezi. Alikuwa anawasimamisha mwanzo gurudumu la lile lori lao moja linatoa pumps. Alikuja basi akamwambia wanapolisi wenyewe pole sana, najua unataka kutuambia tunaendesha mwendo wa kasi. Wakaambua hapana, gurudumu la ndani la lori lenyu limetoa pumps. Blew out a retread left rear tandem. Really? Akauliza rili, akaambua ndio. Kutazama akaona ni kweli. Lakini akawa sasa tayari mwana polisi ameona pistol. Oh, you saved us man. Jesus. You saved. Umetuokoa. Lakini akaambua nao utaniambia bunduki ni ya nini? Hii bunduki ni ya nini? Kama wewe ni dereva wa kawaida, hii bunduki ni ya nini? Itabidi ufungue. Utafungua tu tuone unabeba nini. Na umesikia kuna wana polisi fulani waga wanafuata kwa shughulikia kina Eddie. Kwenda kufungua yule mwana polisi aone ati ni magari za kuibiwa. Wale wana polisi waga wanafanya kazi na wao wale kuingilia. Moja kwa jina Jack na mwingine kwa jina Frank Severance. Kukuingilia hivi Daf arisketu mrio wa risasi. Eddie akapigwa risasi kutambarizwa. Daf kuja kuchomoka pia yeye maskini wa Mungu akapigwa risasi cheki. Na yule mwana polisi pia akapigwa risasi. Dafa Randegrin alikuwa mnono, ile risasi haikumwangamiza. Lakini Eddie juni mweusi, risasi iliingia ndani sana. Eddie kwisha maneno. Daf akawacho hare mahututi. Woye yae. Dafa Randegrin aliwacho hare mahututi maskini wa Mungu. Naye Eddie akakufa papo hapo. Wamekuwa wakisafirisha gari za kuibiwa. Baada ya miezi 9 Daf alipata nafuu. Lakini Daf alihukumiwa kifungo cha kuanzia miaka 20 mpaka 30 ikisemekana ati yeye ndiye aliua mwanapolisi wa traffic. Anthony Sanchez, state of California.
finds you guilty of the murder of Highway Patrol Officer L.C. Jacobs, sentences you to not less than 20 or more than 35 years. Kuanzia miaka 20 mpaka 35 ndio amehukumiwa hapa basi gerezani huu jamaa wetu Dafran de Greeno. Dafran Green hakukataa kile kifungo. Kisa na maana anajua vizuri zaidi yeye amekuwa mwizi wa magari kwa muda wa miaka mingi zaidi. Kwa hivyo hakukataa kile kifungo. Lakini mtazamaji, ungestaajabu ya Musa kabla ujaona ya Firauni kupata kwamba na kwa eti badala wale wanapolisi waliotumwa wamchukue mwanzo sasa baada ya miezi 9 jamaa yetu amekuwa hospitalini miezi 9. Sasa amechomorewa hospitalini apelekwe korokoroni. Mwanzo amepona. Sasa ni apelekwe korokoroni. Lakini wale wanapolisi walimchukua badala wamchukue wampeleke korokoroni waliamua kuja kumuua. Dafran de Greeno. Cheke mkure sasi ambapo moja, lakini hata hivyo akahepa. Dafa alishindwa. Hawa watu walifaa wampeleke korokoroni. Badala kumpeleka korokoroni, wanakuja kumleta hapa basi wamuue. Hata hivyo alamu ikaria. Eti kuna jangili amehepa. Wanapolisi wakaitwa. Daf hakuwa amekataa kwenda gerezani. Lakini wao badala wampeleke korokoroni walitaka waje wa muwe. Wakatutia maisha yake basi na akahepa na mwenyewe ndiyo huyo. Dafran de Greeno. Mwenyewe ndiyo huyo. Na Dafran de Greeno anajua kitu moja. Yeye hakuwa mwanapolisi. Dafa anajua sio yeye aliua yule mwanapolisi wa traffic. Dafa anajua vizuri zaidi. Sio yeye aliua yule mwanapolisi wa traffic. Huko alikuja basi bila shaka para kata akachukua mawe. Amchanga yani akaunyonga unyonga ili basi aweze kupata maji. Wakati ananyonga nyonga alikuja kuona ubwa fulani iko hapa ni kama inataka kumuuma. Mpaka akajiuliza, "You also want to have a piece of my ass, man?" Ama namna gani? Hey, you'd like a bite out of my ass too. You want a bite out of my ass too, eh? Wacha nikubakishie tu maji kidogo. Kaweka tu maji kidogo araizo. Jamaa wetu basi bila shaka para Dafran Green kisha kaendelea kutamboroka. Dafran de Green shisha. Aliamua kutamboroka kijana wetu Dafran de Green. Aliamua kutamboroka. Ashalala na nyakati ni za usiku usiku. Alitambaa hadi asubuhi. Bado yu anatamboroka. Dafran de Greeno. Bado yu anatamboroka. Wow. Hakika mpaka asubuhi na mapema basi bado tu alikuwaga na hepa. Wakati Dafran de Greeno alifika hapa, alitazama basi akaona kuna kakampo fulani kakwara za nyoa hizi. Kuna kakampo fulani ambako kakwara za nyoa hizi. Dafran de Greeno, maskini wa Mungu, ni jitu. Ndiyo, alikuwaga mwizi wa magari. Kwa hivyo wakati alikamatwa, alikuwa amekubali kuwekwa korokoroni. Lakini sasa, badala wampeleke korokoroni, wanataka kumuua. Wanataka kumuangamiza bana. Wanataka kumuua jamaa wetu Dafran de Greeno. Dafar kata. Dafar dai hapa basi yeye hata kubali kuwa wakiona. Partikando, napo kuna mwana polisi fulani kwa jina la Michael na manze kwa jina la Rita. Sasa walikuwa kesi. Rita kamwambia, sikiza, jana nilikuambia nataka tu gapi? Ulisema tu 4. Uliweza tu gapi? Kamoja. Bas, tumeachana. Cha tu tuachane. Jumi nataka uninyanyue skudi 4. Du 4. Watu wengi hawaezagi 4. At least ungesema 3. Manza alimwambia, it's over. Oye, wacha kuniwacha. Nitakula kukumaga. Tafadhali Michael, tumekosana na wewe. Mimi nataka tuine, wewe unaweza kamoja. Hatuwezi ka. Rita, what? Rita, nitajaribu kamoja na nusu leo. Hakuna. Rita ni mwanapolisi na Michael ni mwanapolisi. Lakini Rita alikuwa amevalia kiseverian. Yaani alikuwa amevalia basi kiraia. Wamekosana. Juu Michael anashindwa kumtosheresha. Manze nataka skudine. Michael anaweza kamoja tu. Maze kuja kuweka traki rake mafuta ahepe ama aende. Dafran de Greeno, ujaribu kurete mchezo ni kuwe. Na umeona tayari wamekosana na boyfriend yake. Wameretana juu na boyfriend yake. Cheki maneno. Wamekosana na boyfriend yake. Lakini alimuita Michael. Naye Michael kuona ati bibi yake anaenda. Sasa alikuja biobio ati okoe ili warudiane. Akakuja kiujinga. Kiujinga alikamatwa. Pigwa moja akarala.
Heri kurara. Huyo mtu amenigonga ni dume. Ah, wana polisi waliona kile kitendo. Wana polisi waliona kile kitendo. Ikabidi sasa wamshambulie jamaa wetu Dafarandegrini. Lakini Dafarandegrino zaidi kwanza upande wa kuendesha magari. Yeye ni hatari kubwa. Cheki maneno. Dafarandegrini sasa. Wana polisi kwa wingi. Hapa anapiga risasi, uone hapo ndani kuna polisi. Na Daf hajui kuwa huyu manzi ni mwana polisi. Kuja basi akapita na geti stara kama yanao wana polisi wakakuja venye tu Dafa anakuja cheki. Wana polisi anakuja kama Dafa kujaribu wote chini karash. Salala. Abande hii mtu hai lazima anakuraga bangi. Sisi tunajaribu tunakaragara. Oh yeah. Wana polisi chini. Dafa rande green shisho. Dafa rande green. Dafa. Danga manyo. Wizi akajua shisho. Lakini Dafa hana habari kuwa amemteka nyara mwana polisi. Aliona tu kama ni kamanzi mtaani. Dafarande Grinchisha. Aliona tu kama ni kamanzi mtaani. Kumbe nao wana polisi wa kikosi cha sheriff walitumiwa wana polisi wawili hapa basi kuchomoka kwa LAPD. Frank Severance na Jack. Made the original homicide arrest. Frank Severance. Jack. Jack msalimie. Ah, habari ya Jack tosheka. Kwa nini ni wa dini gani? Anaenda kumsalimia, anamwambia tosheka na hiyo salamu yako. Wa, lakini mtazamaji ni kuambia basi kinaga ubaga, hawa wana polisi wote wawili, Frank Severance na Jack, hao ndio waliua mwana polisi wa traffic. Unaona? Victorville. Na ndio sababu walikuwa wametuma wenzao wakamuue. Hawa na polisi wawili wenye suti, hao ndi walimuua mwana polisi wa traffic. Na ndio sababu walikuwa nataka kumuua Dafran Green ili stories waijulikana. Sasa naye Michael alikuja kusema yenyewe, ule manza ametekwa nyara ni manze wangu. Na sisi wote wawili ni wana polisi. Alright. Sawa sawa. Dafran Green na yeye ndiye huyo shisha. Mbali na kuwa hapa basi ati Daf hakumuua mwana polisi yoyote. Ukweli ni kuwa wale wana polisi walikuwaga na deni ya Dafran Green wakiwa na Eddie. Na ndio sababu ingine kubwa ambayo ilifanya haba sibrisha kapale waweze kuharakisha kumuua Eddie. Na ndio bado basi walikuwa nataka kumuua Dafran Green ili wabakie na pesa za Dafran Green na pesa zake Eddie zipotee. Yani lakini naye Dafran Green nani? Kule mtaani anatambaa kutambaa shasha. Dafran Green anatamburuka kutamburuka shasha. Dafran Green anatamburuka kutamburuka shasha. Hataki kujua. Daf upande wa kuendesha magari msee. Abana machizo. Dafran Green hatari kubwa. Sasa rikoje ikafika magari zao zimeshindwa kutamburuka. Manzi naye anafikiria kuruka. Dafa alimwambia okay, umefikiria dakika 20 kuruka. Ruka. Go ahead. Jump. You have been thinking for over 20 minutes. Yeah. I've been thinking about it for the past 20 minutes. Na pare na mbua ruke, cheki dinga. Wow. Inaenda na speed ya 199. Energy. And I wanted to go. 40 kilometers. 29. Per hour. Manzi na nambua aruke. Very good, thank you. Na sasa unaona, kuwindwa ambako, Dafran Green anawindwa, sio kuwindwa kwa kawaida. Manzi angekuwa ni gaidi mwingine, angekuwa anawindwa basi akamatwe. Lakini Frank Severance, wakuwa na Jack, wanamuwinda Dafran Green wamuwe. Wanamuinda wa muwe. Na manzi ya kendera basi kuangusha tuvifungo. Ili wanapolisi basi wajua pahari naelekezwa. Kwa hivyo wanapolisi wanaendelea kufuata. Kuna wanapolisi wawili ambao ni wasaliti. Huyu Frank Severance wakuwa na Jack. Wanataka wahepe na pesa za Eddie na za Dafran Green. Isitoshe, wanajua vizuri zaidi kuwa Dafran Green hakuwa mwanapolisi wa traffic. Hicho ni kitu ambacho wanajua vizuri zaidi. Na sasa ndio maana basi walikuwa wanataka kumuua Daf.
Na juu sasa Duff Rundgren amehepa, nia yao ni kumtafuta na kumuangamiza Duff Rundgren ili ukweli usiwai julikana. Ili ukweli usiwai julikana. Ashalala. Hakika sasa Duff Rundgren basi ndiye huyo mwendo ni wa kasi zaidi, amemteka nyara manze kwa General Rita, na Duff hana habari kwamba na kuitwa Rita ni mwana polisi. Hana habari kwamba na kuitwa Rita ni mwana polisi. Jamaa wetu Duff. Rita aliona fegi. Bebe. Pana najipeleka pahali ujafika. Anzia kasema wacha tu nivute fegi. Hero manzi ni mwana polisi amezoea maisha mangumu. Takunywa moja? Mayeu. Sitaki. Huko akamuuliza Duff Rundgren, what did you do? Na manzi tunyonyo tuko inje hafichi. Anataka kumweka Duff tama. Sasa alikuja kauliza Duff Rundgren, what did you do man? Ulifanya nini kiasi kwamba wana polisi wanakufuata stara kama hiyo? What did you do? You care what my name is. Alimwambia, I turned away from Jesus. Nilikuwa nimeokoka nikaanguka. So what did you do? Your crime, I mean, something serious? Turned away from Jesus. I turned away from Jesus. Nilikuwa nimeokoka nikatorokea Yesu. Ndio sababu mashida zinanifuata namna hii. Aisuru yani alimjibu vibaya yule Rita. Duff alimjibu vibaya. Kumbe Duff anakuja ara zinyuizi, manake kuna kamodhi frani ambako basi ni babake. Duff, babake alikuwa gajambaz na aliishi gerezani. Mamake naye aliaga dunia. Kwa hivyo Duff alianza maisha ya ujambaz akiwa na umri wa miaka 16. Wakati Duff alikamatwa na Frank Severance, Frank Severance akaanza kumtumia Duff Rundgren kwa wizi wa magari na kusafirisha. Sasa Duff anajua babake anakaaga hapa. Sasa alikuja akamhanda babake akamwambia niwekee mafuta. Sasa Rita anashindwa, watu wanaongea namna gani? Lakini kweli ni kuwa huyu mdhe ni babake Duff Rundgren. Rita naye kwa ubao aliyema kutafuta msosi. Rita aliyema kutafuta msosi. Babake naye Duff anakaaga huku kwa jangwa. Juu hakuna mtu anaweza taka kukaa kwa jangwa, yeye alikuja akajenga na akaamua kuishi kwa jangwa. Huyu mdhe ako na miaka 80 lakini miaka 70 amekuwa gerezani. Utaumwa. Babake Duff ana umri wa miaka 80 lakini miaka 70 amekuwa gerezani. Babake Duff Rundgren. Alright. Sasa Duff alikuja basi bila shaka pale akatiliwa mafuta kwa lile truck raki. Alikuwa anahitaji tu mafuta. Duff Rundgren. Babake naye ndiye huyu. Anajisukumia tu kamnyweso. Kurita alianza uchunguzi ndani ya maskani. Following your footsteps, old man. Pata mabaki ya msosi akakula. Ako ubao, yani ako na njaa sana basi huyu manzi wetu. Akatazama. Check maneno akaona Duff. Kumbe Duff pia amekuwa akifanya mashindano ya pikipiki na kuendesha magari. Mpaka amepata trophy. Amepata zawadi kadha wa kadha za uendeshaji wa safari rally na pikipiki. Manza akasema, ndio sababu huyu mtu anaendesha gari kama anataka ipae juu angani. 30. And I'll tell you a second asshole. Huko babake Duff anamwambia, mbona usibadilike? Kini Duff anamwambia, Rick father or Rick son. You're fixed just by anything, can't you, old man? I thought I could. Some things just don't fix. But you tried. Akamwambia ulijaribu. Ulijaribu kunisaidia mwanzo. Kama ulishi gerezani, mimi na mimi ningekaa, una expect niwe namna gani? Manzi hakujua uhusiano wa Duff na huyu mdhe. Anaona mdhe kama ni kuhandwa amehandwa. Lakini Rita anashindwa. Huyu mdhe anaweza jikua ni kuhandwa amehandwa na hatimaye anaenda anaongeza petroli na tuongezea petroli na tupe. Hata hiyo ni yenyu. Ai, Rita alishtuka sana. Kwa hivyo ikabidi Rita aulize Duff, who is this man? Kuna mdhe akamwambia, man, I have respect for your mother. And respect for your mother. Naheshimu sana mamako. Thanks, wakati manzi aliuliza Duff huyu ni nani, Rita alifahamishwa kuwa huyu ni babake Duff na ameishi gerezani. He's a jailbird, my dad. Who was that? Some old jailbird, my dad.
babako hata manzi aristu. Rakini lile dinga ndilo linaletwa. Salalo. Linaenda speed kiasi kwamba Patrick Jiro akiona hivyo anaweza retire. Patrick Jiro akiona venye hii gari inakuja, ana retire immediately. Washalala. Lakini hatimaye basi Dafran anakuja kuona basi venye ambavyo anakuja, wana polisi wanamfuata. Mwanzo wanafuata hapa basi bila shaka pale venye lile dinga linatamburuka. Kwa hivyo Dafran akaamua kulitupilia mbali hili gari. Na hili gari sio lake. Ni dinga lake Rita. Manzi akashindwa ai. We, toka uko joy. Tini toka niko joy, kwa nini unanisikilia makojo ambayo iko ndani ya tubo yangu? Si basi ukunie. Nakunia. Kwani wewe ndiye motorilo yangu? Ujue pahali ambapo nasikia kukunia. Okay, sijakwambia ushuke ati ndio ukunie. Naona venye niko na kidonda kubwa. Dafaro aweze kusukumiwa risasi. But bado ako strong. Dafran Green bado ana nguvu. Mashallah. All right. Hatimaye basi manzi ndiye alistaajabu kuja kupata hapa basi kwamba na kwa eti Daf anataka kuharibu hili gari. Na sio kutaka, analiharibu, na ndiye huyo akiliharibu. Choki. Alichukua dinga karasi kuma. Nikateremuka basi stare kama hiyo. Hai gari roye gari yako. Hai. Salalo. Daf akaharibu lile gari stare kama hiyo. Oh, sasa unaezaje fanya stare kama hiyo? Gari akaliharibu ili tu ati wana polisi wasimpate. Guy, enyewe hii ni ujinga. Nakambia manzi avue viatu. Juhi viatu haziwezi enda pahari. Just imagine gari kama hiyo analitupa. Badala achukua gari kama hiyo akuja pedho obe. Anachukua anatupa. Ololo ya ye. Ai suru. Hatimaye Dafa Randigrin arpiga mawashiriano mara moja. Na akaagiza bibie Eddie amuretee bunduki na pesa. Washalalo. Na akafanya vivyo hivyo. Hapa basi bila shaka pare bibie Eddie arakuja kuretea bunduki na pesa. Kimanino. Bibie Eddie arakuja kuretea bunduki na pesa na gari. Bibie Eddie ni mubaruya. Rua Eddie pia alikuwa mubaruya. Mira. Oye, jina lake ni Mira. Mira. Haya, haisuru. Maisha namna gani? Lakini Mira anastuka manake. Ako hapa basi na kijana. Haifu enough. Mambo fukofu namna gani pana? Kijana aliruhusika basi kulete kuiba lile gari. Hata hivyo Dafa ameletwa bunduki na pesa. Na mama ako na shida ya pesa. Na huku bwanake kuna pesa mingi sana anifaa kulipwa. Kambu wendu lipa gari. Akamwambia yes saka. Macha ujinga. Unaniambia, unaniita saka? Ha? Bushika hii buduki wade huu dem. Kwaza nioge na huu mubaruya. Nimeona hako na tabia baya. Na niita saka. Na ni kijana mdogo. Ili wadafu wa kuwa na Eddie walikuwa wezi wa magari. Kwa hivyo pia ule kijana hake Eddie angependa kuwa jambaz. Sasa kijana alikuja kuambia Daf, I want to be like you. Nataka kuwa jambaz. Man, I want to be like you. Cars. I like that. I did it for you, man. I want to be like you. Nataka kuwa mwizi wa magari kama wewe. Aliulizwa, what day is today? Wait. What day is it? Leo ni siku gani? What day is it? Leo ni siku gani? What? Leo ni siku gani? Friday! I'll be dead by Sunday. I'll be dead by Sunday. Is that good? Is that smart? Huh? Unataka kuwa mwizi kama mimi ama kama babako? Huh? Ndio unaniita hapa saka? Eh? Babako alikufa tukiwa na yeye. Juu sikuweza kumsaidia haraka. Your father died because I was too dumb and too slow to help him. Na sita kuwa too slow kukusaidia. I'm not going to be too slow to help you. Lazima nikusaidie. Lazima nikuoneshe kwamba na kweti kukuwa mkubwa tukuja kuwa mwizi sio jambo nzuri hata kidogo. Nataka kuja kuwa mtu wa maana, mtu wa maana kwa ujenzi wa taifa. Kijana, babako alikuwa rafiki yangu na alikufa. Nasikia, sitaki kuja kuwa mwizi, nataka kuja kuwa mtu wa maana kwa ujenzi wa hili taifa. Wow. Daf, ingawaji yeye wakuwa na Edu walikuwa wezi hapa basi wa magari, Daf hawezi akataka basi huyu kijana akuwe star kama hiyo. Hata hivyo alikuja kaambia Mira, mimi naenda kuitisha pesa zetu. Mira anamwambia, forget the damn money. Lakini Daf anadai never. Eddie is gone. Let them keep their damn money. Never.
pesa zetu watatupatia. Pesa zetu watatupatia. Pesa zetu watatupatia. Sasa huyu naye kwani ameelega kuoga lini kunanuka namna hiyo? Oh, na nahitaji nguo. Akauliza Mira, what size do you wear? What size do you wear? Bas, manja kapewa chupi na trouser. Manja wetu, kapewa chupi inakaa ilikuwa kidogo. Looks like those pants are a size too small. Yeah, hizo panty inakaa zilikuwa kidogo. Rita amezoea taabu. Rita amezoea mataabu. Lakini alikuja kumuliza haba si Dav. Who is Eddie? Tutapata na hapi na huyu Eddie. She's Eddie's wife, isn't she? Who's Eddie anyway? We're gonna meet him too. We're gonna meet him too, eh? Sasa Rita ameanza kuona kweli. Wenda Dav kuna kitu fulani kinamsumbua. Rita, Rona makufamisha tena na tena basi. Rita ni mwana prisi. Huku naye Frank Severance ametokwa na wazimu, manake nasikia bado Dav Rangreen ako uhai. Nambari na kuwa yeye basi bila shaka pale anamjua Dav Rangreen. Na amekuwa akitumia Dav Rangreen basi bila shaka pale kwa wizi, anajua Dav Rangreen hatari. Kwa hivyo hataki mchezo na Dav Rangreen. We, Jack. As long as hii jitu iko uhai mambo sio mzuri. Unajua hiyo jamani mujiga. Na unajua sisi ndio tuliua polisi tukamsingizia. Na unajua bado sisi ndio tulituma mtu akamue akashindwa. Sasa hii mtu akishika sisi atatunyonga nyonga. Lazima tuwe yeye kabla wana polisi wajajua ukweli wa maneno. Wow. Sasa Frank Severance na Jack wanataka kutumia mamlaka yao ya kiwana polisi kumuangamiza Dav Rangreen. Hiyo ndio wanataka kufanya. Manzino ni makosa. Ni vibaya zaidi. Harikadharika basi story zote kuhusu Rita walikuja kufahamishwa. Law and order type. 6 years with the sheriff's department, DB'd twice for excessive force. This Merrick is no clean puff, lieutenant. Her father was a deputy, killed in the line of duty, most decorated in Mojave County history. Ya, wakafahamishwa Rita basi ya bana machizo ni mtu ambaye akona ujuzi na amezoea basi maisha ya kungangana na maisha. Yani amezoea maisha mangumu. Kwa hivyo sio mtu ambaye ni mchache. Rita sio mchache. Anaweza tetea maisha yake. Hata hivyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, nakwambia tena na tena kwa huyu Frank Severance akona haja sana na kumuua Dav Rangreen. Manake Dav Rangreen anajua siri zote kuhusu Frank Severance. Isitoshe, Frank Severance wako na deni ya Dav Rangreen wakiwa na Eddie. Mbali na hivyo, Frank Severance wakiwa na Jack ndio waliua mwana polisi wa traffic wakamsingizia Dav Rangreen. Kwa hivyo Frank Severance wako na hoja sana ya kumuua Dav Rangreen ili kuficha ukweli wa maneno, ili kuficha ukweli wa maneno. Haya, naye Dav Rangreen ndio huyu mtaani. Ameapa lazima atapewa pesa zake. Lazima pesa zake atapewa. Plus pesa za Eddie. Oh shalala. Kumbe Dav kuingia mtaani alipata hapa kumekwa roadblock. Na wana polisi wana search. Kujaribu kurudi nyuma akashindwa. Makosa. Kajipata kwa jam. Maskini wa Mungu. Sasa ikabidi jamaa wetu Dav Rangreen ashuke atambaye na miguu. Mwanzo kusema kweli basi ile dingaraka ikifika pale mbele atakamata na wana polisi. Na akamwonya manja akamwambia, ukijaribu kuleta kinyoriro na kupiga moja ushini yao katikati ya machungwa ukufe ku. Wasikia? Usije ukajaribu kuleta kinyoriro. Wow. Ai. Wana polisi kusikia bunduki iko hapa, watu walianza kulia. Chukua hii, bunduki tumebatia wewe, oya bana uwa, chukua hata hiyo, oi, bunduki yako ni gari. Chukua hii, mwanane, abande, chukua hii, abanda uwa, sisi, oi, tunakuomba. Tuko na watoto ya kulea, tabadhali. Sasa, Dafari haribu dinga zote za kiwana polisi. Na kisha hatimaye hapa basi bila shaka para akachukua moja kati ya zile dinga za kiwana polisi. Dafari Rangreen. Alichukua moja, oi, abana kanyanga. Alichukua moja kati ya zile dinga za kiwana polisi na akatamburuka. Cheke maneno. Wow. Kaumeri ya stara kama hiyo. Kisha nauliza manzi, what the fuck was that? Karate kung fu, what the fuck is that? Manzi akada it was for self, nime train for self defense. For self protection, man. To protect myself. Oh, kwa hivyo sasa tukiada hivi utakuja kunitandika eh? Venye tunaenda nijichunge sana utakuja kunitandika sivyo? Dav,
hataki kwenda safari mrefu basi na dinga la kiwana polisi ama dinga lolote, mwanzo anajua itakuwa ni rahisi kukamatwa na wanapolisi. Kujo, aliamua kuja kulitupa hili dinga ara zenye hizi. Aliamua kuja kulitupa lile dinga ara hizi shisha. Wa shalala. Aliamua kuja kulitupa lile dinga shisha. Daf Randgren. Hebu pita hiyo. Nimeona sasa utakuja hivi kunitandika. Pita, twende, twende, twende. Harakisha. Ah, sasa unanisukuma aje na kuambia uende na utoa hii masai tongi hapa. Ha? Nimeona utakuja kunitandika. Butuende. Sasa manzi aliharakishwa design kama hiyo. Wow, hakuona polisi nao basi bado wanamfuata. Ah, alikuja akapata moja ruo dia nauza room araizi. Ai. Kidibuni sende vene nyinyi yote minakadimisha hapa. Kama unataka kusikia msuri, msikia msuri. Unataka ukaa mpaka siku gani? All night. Ooh, this must be love. Ile zima minapendana. Unataka kulala mpaka asubuhi. Mtafanya kazi kubwa sana. Mtafanya kazi kubwa sana. Hei yawa, minua, mabili hinyo kibisa. Haya, Dafa alichukua room. Taka basi kupumzika. Dafa nataka kupumzika. Kwa hivyo alikomboa maskani, ilo aliletewa pesa kidogo hapa basi mapesa kiasi frani aliletewa na Mera yule bibie Eddie mwenye aliuawa kwenye mwanzo wa sinema. Alright. Sasa Dafa alikuja kaambia manzi nataka uoge. Yenyewe kwa masaa mingi sana hujaoga, lakini unaoga ukiwa umefungua mlango. Manake nimeona wewe uko na gedherani. Sasa si utaona. Nimeona vitu mingi sana. Ai, Daf, akona wasiwasi mwanzo ameshindwa huyu manzi anafanya kazi gani. Lakini ukweli ulioko ni kuwa Daf hana habari kwamba na kweti yule manzi ni mwana polisi. Daf hana habari kwamba na kweti yule manzi ni mwana polisi. Washalala. Michael naye ndiye huyo anasema yako na haja na bibi yake. It's okay. Akaambua sijari, bibi yako utampata tu. Bibi yako utampata. Aliitwa na Frank Severance. Kijana, bibi yako ni polisi na ndiye ametekwa nyara . Fanya bidii tupate huyu mtu. Ongea na kila mtu hapa. Huko Frank Severance amejam. Sikiza venye anabongesha wana polisi. Car, bike, jumping car and skateboard. Now move. Kombia basi chomokeni ara hizi. Huko naye Rita aliamua kujaribu kumseduce. Yaani aliamua kuwa ajaribu kutumia ujuzi katikati ya miguu. Kwanza akaona kifua. Kai, hiyo ni kifua. Jamaa kona maso baka kwa mapua. Samanza najifanya fanya sexy ili aone kama atamuenjoy Da Friend Green. Naona anakuja nageuka na muonesha kasaidongi. Cheke manino. Ashalala. Ni plan. Kuna muuliza Daf, sasa utaniteka nyara, utanipeleka mpaka wapi? Oh, sijali, tutaenda tu. Si wache basi mimi niende. Ha? Ama ukubali wanapolisi kukamate. Sasa utabishana na serikali mpaka mwaka gani? Ha? Ama basi wache tu nikupeka moja mimi niende. Dafa come time. Huyu mtu juu ndivyo ananipiga mateke, sitaki mchezo wake. Alimkimbilia faster na akamtia pingu faster. Lala. Na ulale uko umeangalia na huko. Unaweza niuma mapua. Galia na huko uniangalishie saidongi na ujue nikisikia gedhinya nyao, nikisikia gedhinya aku, haka kasaidongi unanianikia namna hii, nitakararua rarua. Hata hivyo manzi alimuuliza, Why are you running? What happened? Yani kwa nini basi unakimbia? Kwa nini unahepa? Lakini Dafa alimwambia, some guards tried to kill me. Tried to kill me in prison last night. Yeah. Askari jela wawili walijaribu kuniua. Mimi niko kwa maisha yangu, nikatamboroka. Hiyo tu. Kwa nini? Maanza kaambiwa wewe lala, unauliza mambo ya polisi wewe unajua polisi ni kusema nini? Watu tu walijaribu kuniua kwa sababu ambazo mimi sijui. Timo ibi simanzi ya kalala. Huku roninga liku inaonesha hapa basi Black and White. Na magari zikiripuka ripuka. Ashalala. Wakati Daf alilala. Na manzi witu Rita akaona kabisa na kasikia kabisa Daf Randgren na melala. Manzi aliamua kuchukua bunduki. Amhande Daf Randgren. Rita aliamua kuchukua bunduki amhande Daf Randgren. Huku naye Daf Randgren
anaota anakumbuka design ya kuota ama anaota design ya kukumbuka venye ambavyo Eddie aliuawa. Kumbuka venye Eddie alipigwa risasi. Anakumbuka mpaka yeye mwenyewe venye aliweza kupigwa risasi. Duff anakumbuka lakini huaga hakumbuki vizuri, hamarizi kukumbuka vizuri. Sasa anakumbuka staili za kuota. Huku basi naye Manzi ndio yule ambaye kuchukua bunduki. Kwenda kuchukua bunduki naye Duff anaota venye Eddie alikufa. Mosmos Manzi alimwa kuchukua bunduki amhande Duff. Kumbe naye Duff aliota Eddie akaamka mara moja. Hii ni morogi, hii ni morogi. Paka Manzi Rita kabaki kusema basi Duff ni morogi juu ako karibu kuchukua bunduki. Duff ashamka. Alright. Hata hivyo Duff aliamua kuendelea basi kuhepa. Duff run green sasa. Aliamua kuendelea kuhepa. Cheki maneno, unachukua ile bunduki, chukua dinga ringine bishi na kaamua kutambuka. Duff run green. Ndani ya dinga amesha organize basi amesha riba dinga gari ringine. Faster faster basi ndani ya dinga na kaamua kutambuka. Na nyakati ni za usiku usiku. Hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku shisha. Uritamburuka ukatamburuka ukatamburuka. Manzi wasikia Duff Rundgren mbali na kuwa hapa basi arisingiziwa. Mbali na kuwa Duff Rundgren arisingiziwa ati yeye aliua mwanapolisi wa barabara. Hapa basi kuna pesa zake frani ambazo ziko na magaidi. Ndiyo amekuwa mwizi wa magari lakini kwa miezi mingi sana hawakuwa wamelipwa. Hawakuaga wamelipwa wakiwa na Edi. Kwa hivyo Duff anataka zile chapa. Duff Rundgren anataka zile pesa. Hatimaye basi alikuja kaambia Rita yenyewe, asante kwa vinyo ambavyo nimekuteka nyara na vinyo umekaa na mimi lakini sasa sikuhitaji tena. Get out and forget the people you met. How are we now? Toka uende na usahau kama ulishapatana na mtu kama mimi. God. It'll take me a half hour to hike back to the road. Get out. Manzi anasema ni usiku na sijui kama nitapata rift. Forget the people you met. You now. The people you met on this little adventure. Forget every one of them. Ukitaka maisha mazuri, ukipatana na mtu kama mimi, unasahau na yeye kabisa. Sasa ukumbuka ataenda wapi yeye? Sasa Manzi na uoga lakini sasa amewachiliwa Duff, ameamua kumwachilia yule manzi wetu Rita. Ala, na Duff hakuwahi jua kuwa Rita ni mwana polisi. Hatimaye Rita alipata kigari basi cha kubeba mahindi. Wae, kapewa Rita, kawekwa mtaani. Alipewa Rita kawekwa mtaani. Lakini anataka kujua nia ya Duff ni nini. Kuvari kuja basi kaingia kwa club. Akadai ni polisi. Police officer. Police officer. Nataka mnisaidie kwa taxi. Mtu ambaye akona taxi, mtu ambaye akona tuk-tuk, mtu ambaye akona pikipiki. Nani akona tuk-tuk kwa hii ba? Tuk-tuk. Watu wote wakamwangalia. Leo watu wapendi polisi. Kwanza kusikia ni polisi walikataa kumsaidia. Shit. Akaamua kuchomoka. Lakini Rita kuchomoka upande wa nje alipata watu fulani ambao ni walevi. Alipata watu ambao ni walevi. Bash. Owe, saidia na pikipiki. Kaambua hapana, pengine unipee kamoja. Mamaliza kukojoa. Nikupee pikipiki na wewe unipee kamoja ka saidongi. Kupewa. Na nani ng'ombe hii? Unapewa upewe na nani? Sura kama bakuli ya jera. Faster. Naye Duff Rundgren alikuja manyumbani kwake Frank Severance. Mwanzo wake nikufahamishe. Duff Rundgren wakati moja alikamatagwa wakati wa zamani akiwa na umri wa miaka 16, alikamatwa na Frank Severance. Frank Severance badala ampeleke korokoroni, akamchukua Duff, akamleta huku kwake na akawa anamtumia kwa wizi wa magari. Unaona? Frank Severance alimletaga Duff hapa kwake na akawa anamtumia Duff Rundgren kwa miaka mingi zaidi kwa wizi wa magari. Kwa hivyo Duff Rundgren anajua hapa kwake Frank Severance vizuri sana. Mwanzo ameishi hapa. Ndio yo. Duff Rundgren. Adi kwake Frank Severance. Alikuja akapata bibi yake Frank Severance. Akamwambia namna gani? I want you to call Jimmy Shoeshine. Outside. Where is he? Is it work or you? Bwana kako wapi kwa kazi? Jimmy Shoeshine. Nataka upigie Jimmy Shoeshine. Sasa Jimmy, sina namba yake. Call Jimmy Shoeshine. Don't talk to that lying chick.
Nataka upigie Jimmy Shushen mawashiriano. Jimmy Shushen, magari ya kiibiwa yalikuwa napelekwa kwake, anauza. Kisha napatia Frank Severance pesa. Lakini ajabu ingine ni kuwa, wakati da Frank narikuwaga huku, alikuwaga ananyenyua bibi yake Frank Severance. Kwa hivyo, pia da Frankgren ni hagritaiga ingine. Aya. Kumbe nae Rita, aliamua kujua ukweli wa maneno. Akafuata da Frankgren. Sasa nae mamari mwambia, come on, wacha kunihanda. Sinakumbuka nilikuwa nakupe mali hata kama ni ya mzee. Sinakumbuka nilikuwa nakupe. Come on, nitolea makagali. Don't screw around, Esther. Wacha mchezo, Esther. Call Jimmy Shushen. Na Rita amefuata. Sasa Rita, ama huyu manzi, bibi yake Frank Severance, amezoea kunyanyuriwa na Duff. Alianza kumunjua kama mbioke, kuja nikupee venye tu nakupeaga. Nitolee makagari, nitolee tu. Bada atolewe makagari, alitolewa buduki. Call Jimmy Shushen. Alikosa otherwise, ikabidi basi apigie Jimmy Shushen mawashuriano. Rita naye ndiye huyu, baka kwake Frank Severance. Listen to me, son of a... Listen, you son of a bitch. Nataka pesa zangu. Nataka tupatane kwa warehouse. Na nataka nipate pesa zangu. Sasa Duff. Duff Rangreen anaongea na Jimmy Shushen. I want it all tonight. Where everyone goes down. Nataka pesa zangu zote. Zangu na za Eddie. Na kaharibu simu. Ili mama asipigia bwanake. Sasa naye Rita... Wacha atazame aone hapa ni kwake detective wa RAPD, yani Frank Severance. Na wewe utakaa kwa diro. Kaa hapo. Na akamfungia. What? Frank Severance? Ndwezi kwa na RAPD? Severance. Hapa ni kwake. Duff. Hey, wewe na mimi na wewe unafanya nini hapa? Hapa ni kwa mdozi wa polisi unafanya nini? Punde sipunde. No. Bibi yake Frank Severance akachomoka. Maza akapewa introduce yourself. Introduce yourself. Ambia huyo mama wewe ndiye nani. Tutaonana. Ata introduce ma. Wewe. Rita alifuata da Frank Green. Imagine alikuwa amewachiriwa aende. Alafu akarudi. Rita shasha. Bibi Frank Severance naye ndiye huyo. Na bunduki na hata kimchezo shasha. Duff akafungua milango zote. Leo nakwambia Duff anajua hili maskani vizuri zaidi. Mbele ameishi hapa kwa miaka mingi zaidi. Ameishi hapa kwa miaka mingi. Wewe nifungulie, nifungulie. Hapana wewe tutoa. Nifungulie. Haya. Waacha ukutwe. Wewe. Rita aliingilia kwa dirisha. Mwanzo ndio huu. Ndio bibi yake Frank Severance. Duff akakuja akafungua mageti na remote. Unaona? Anazifungua na remote. Anazifungua na remote. Kisha napita. Duff anajua hizi basement zote. Anazijua vizuri sana. Mwanzo ameishi huku kwa miaka mingi zaidi. Duff Rangren ameishi huku kwa miaka mingi zaidi. Sasa naye mwenye nyanganywa pikipiki anasema, huyo dem anajua karate ama kung fu. And you do karate or kung fu or something. Yeah, anajua karate ama kung fu, amenipiga vibaya sana. Come, really? Sasa punde sipunde, Duff wakapita. Yule mwana polisi alikuwaga hapa, akaamua kurudi nyuma ili afuate Duff. Na kuna dinga ringine na polisi linakuja. Kwa hivyo dinga za wana polisi ziligongana. Makosa. Zikagongana mbaya mbovu. Na Duff akaendelea basi kutamburuka ndio huyo. Duff Rangren shasha. Tamburuka star kama hiyo. Na sasa Duff anaelekea kwa Jimmy Shushen. Kuitisha pesa. Mwanzo walikuwaga wanatumwa na Frank Severance. Wakiwa na Jack. Yani Duff Rangren walikuwa wanatumwa wanaiba magari. Wanatumwa na huyu Frank Severance. Wanaenda na ziba magari kisha wanapelekea Jimmy Shushen. Jimmy Shushen anauza. Akiziuza hapa basi pesa zinaletewa Frank Severance wakiwa na Jack. Sasa naye Frank alikuja kuambiwa. Duff anaenda kwake Jimmy Shushen. Nambari na hivyo. Bibie Frank Severance akamwambia Frank Severance namna gani kueti Duff amemfinya, yani amemguza kitu. Sikiza kimwambia. Well, 11 years ago Santee's first arrest. Na wana polisi bado wanaendelea na uchunguzi wao wa kikosi kingine cha sheriff. You got it. Well, I don't think it amounts to anything. No. Baby? He came into our bedroom. He came to our bedroom. He touched me.
He touched me. Aliigiza kidogo. Ati kidogo. Aliigiza yote ama kidogo, kidogo. Na sasa mama anashinda akipatiana mshene. Na alikuwaga ananyanyuriwa na Daf wakati wa zamani. Life rape tena roho safi. We, nini kinaendelea? Mimi nataka kujua mambo ya Joe Michael. Nataka kujua mambo ya bibi yangu. Mbona hamtuambii venye kunaendelea? Bibi yangu ako wapi? Simuniambie, amepelekwa. Wewe ngombe. Unasikia bibi yangu already ameguzwa, ameigizwa kidogo na unakuja kuniambia mambo ya bibi yako na wewe. We, nitakuua. Ndiye Jeff Revis. Ongea na hawa vijana yako. Otherwise nitanyoga mtu niue. Ni kubaya sana. Hala? Kama mtu anaweza baka ati aigize bibi yako kidogo, si ni vioni mno. Si ni vibaya sana. Sasa amejam hapa basi Frank Severance. Frank Severance amejam. Kumbe naye manzi alianza kumnoki Duff Rundgren. Ameanza kumnoki Duff Rundgren, Rita. Rita ameanza kumnoki Duff Rundgren. It's Frank. Ajabu ni kuwa Rita ameanza kumnoki Duff Rundgren. They keep me fine. It wasn't me who backed off from. Uko Frank Severance anamwambia Jack yenyewe. How can he do that? Duff anaezaje nyanyua bibi yangu? Bang. Anaezaje nyanyua bibi yangu? Lakini Frank Severance aridai. I like. Nampenda Duff Rundgren, but I'm gonna kill him. Nitamua. Throw in with this shoeshine prick to bring Santee to drive. The son of a bitch is spilling his guts big time right now to that bimbo deputy. No, you're wrong, Rudy. It's against his code. Guy like Santee's got nothing but his code. You like him? I always liked him. But I'm gonna kill him. Zima nitamua. Atamuua Duff Rundgren. Anaapa. Kwa sababu ati Duff amenyanyua bibi yake. Lakini venye tu hakujua, Duff ameishi kunyanyua bibie Frank Severance. Alright. Hata hivyo basi, naye Duff Rundgren alikuja kutafuta Jimmy Shoeshine. Kuja kutafuta Jimmy Shoeshine tisha. Ili Jimmy Shoeshine ampatie pesa zake. Duff anataka apewe pesa zake na Jimmy Shoeshine. Duff anajua hizi basement. Kwa hivyo unaona basi mpaka anafungua stairi kama hiyo. Mwanzo ni pari aliishi kuleta magari. Taka uelewe, ninataka uelewe. Hapa, Duff aliishi kuleta magari. Kwa hivyo, hapa, ni pahari na ambapo basi Duff Rundgren anapajua vizuri sana tena zaidi. Basement za nyo hizi, Duff Rundgren anazijua vizuri sana tena zaidi. Anazielewa sana tena zaidi. Washalala, Duff Rundgren alikuingiria. Huku ndiko magari yanaretangwa. Duff walikuwa naiba magari wakuwa na Eddie, wanazileta Raizi. Wanaretea jamaa kwa jina na Jimmy Shoeshine. Jimmy Shoeshine anaziuza. Baada Jimmy Shoeshine kuziuza, anapatia Frank Severance pesa. Lakini sasa, kwa miezi mingi sana, Duff hawakuwa wameripa wakuwa na Eddie. Sari kuja kambia manze fanya hivi, weka hapa. Ka hapa uone venye mambo ya rivyo. Rita namwambia kama na Rita hataki kusema yeye ni polisi. Hataki ajulikane yeye ni polisi, kwa hivyo alifungwa pingu stare kama hiyo. Right on time. Badala Jimmy Shoeshine arete pesa, areta magaidi kibao. Turn off switch to your mouth. Areta magaidi kibao. Check maneno. Majangili kibao. Wameletwa na Jimmy Shoeshine wamuwe Duff Rundgren. Na Rita akaona na kadai huyu lazima ndiye Jimmy Shoeshine. Hapa lazima ndipo kulikuwa kunaletwa magari. Jimmy Shoeshine ni mwenye anaongea sasa. Amekuja na booster. Booster ni haka kabda haka sasa. Kadendri kakumbuka kwenye shoot fighter. Booster. Wow. Magaidi kibao. Magari nao ndiyo haya. Manzi aliyaona na manzi ni polisi. Oh, haya ndiyo magari ambao mlikuwa mmebeba wakati yule polisi wa barabara aliuawa. Sio wewe uliua huyo polisi, sivyo? Duff akamwambia, you wanna know what happened then? Watch what happened now. Hiyo ni mabati ya kunyoa mtu nyama. Sasa Rita anataka kumwambia ni polisi lakini anashindwa. Namwambia, I can help. Sasa alimwambia, I can help. I am a Santee, I can help him.
Akaona hata sema, unaona? Alikuwa anataka kumwambia anaweza saidia manake yeye ni polisi, lakini akaona hata sema kwa yeye ni polisi. Kisha sasa Jimmy Shushen mwenyewe ndiye huyo. Jimmy Shushen ndiye huyo. Dafrank na wameishi kuiba magari wakimletea naye anaziuza. Wako na pesa za Dafrank Green. Sasa Dafrank amwambia, "I told you to come and come on. Now I want my money." Almost there. You'll see my car out front. Come on up to the office. Daf tayari ako ndani. Ndani ya gari lake Jimmy Shushen. Na amebeba tuvibiriti twa gas. Wai mtu. Kwanza Buster arida yeye atamuua Dafrank Green. Jua ti Dafrank Green anaaminika ni driver, lakini Buster yeye anadai yeye ni muuaji. Move from me. All right. I'm coming. I'm coming. Stay where you are. Stay where you are. Ninakuja wewe kaa papo hapo. Walishambulia ile dinga Ramdos. Dava shachomoka kitambo. Eh, Monio, hiyo ni gari ya Mdos bana. Finish him off. Akoya. Wapi? Dafa richacho moka kitambo. Na Rita yule manze bado anajionea kila kitu. Manze bado yajionea kila kitu. Nitaua huyo mtu. He's dangerous. He's a driver, not a killer. I'm different. Yeah, he's a driver, not a killer. Mimi ni muuaji. Buster ni killer shasha. Wow. All right. Hatimaye sasa ni kumwinda na kumtafuta Dafrank Green eti ili waweze kumtambariza. Kumwinda na kumtafuta Dafrank Green eti ili bishi waweze kumtambariza. Lakini wanatafuta nani? Dinga Ramdos. Kwanza kama hiyo shasha. Wow. Pesa zangu Jimmy. Utanipatia. Elua Daf chenye nataka kutoka kwa Jimmy Shushen, yeye anataka tu pesa. Anataka tu pesa. Daf Rundgren chenye anataka tu ni pesa. Rundgren. Daf Rundgren. Aha. Nacha banyu janda. Kibariti ya gas. Akawasha kanda ambazo zimeshikilia machuma kuro pande wa juu. Daf Rundgren. Stop, man! Be reasonable! Give me my money, man! Iraq. Nipatia pesa zangu! Magaidi wakiendera kumtafuta, machuma zikaanza kumwagika kuchoko pando wa juu shisha. Akusha! Wawa! Mashamburizi ya kanza sasha! Wow! Mashamburizi bana! Mashamburizi! Achu gani hizo gari? Muna chunga kitu gani? I want my money! It's cheaper! Give me my money, it's cheaper. Heru nipatie pesa. Manake, nitakupatia hasara hujawaiona. Nitakuletea hasara hujawaiona. Hawa magaidi wako na wao, watapenda. Hawa. Jua vizuri. Watanijuta hawa. Nijua vizuri hawa. Masa. Maridadi. Dafrank Green. Magari mengine ya kwara zinyo wezi. Ndiye huyo anaitagwa Gayoni. Gayoni ya chunge. Gayoni Karash. Wawe. Kuna mwingine hapa kwa jina ya Paragosan. Paragosan. Pikwa. Marasasi. Wawe. Daf hataki mchezo. Daf Rundgren. Marasasi. Why, mimi nimeonewa. Unaonewa juu ni mdogo. Hopras mambo gurwe. Daf Rundgren hataki mchezo. Kamata marasasi. Ichukua ingine. Mayeu doi. Wee. Diwe mwingine naitagwa Dude. Arasukumu arasansi ya mguu, Dude. Dude arasukumu arasansi ya mguu. Saa, chini. Dude arapigwa arasansi za mguu. Washalala. Daf Rundgren. Hataki mchezo Daf Rundgren. Anataka pesa zake. Pesa zangu mtanipatia. Haya mwingine diyo inaitwa Robayani.
Robayan wewe, Robayana aliteketezwa. Cheki, Robayana aliteketezwa, cheki maneno. Robayan dafari chukua moto kisha teketeza bishti, teketeza. Kisha rushwa kwa makemiko. Yeye prasma kemiko. Buka. Wa. You wait to a dafa aranda greeno. I want my money. My money you gonna give me. Pesa zangu ndizo ninataka. Na hakika. Pesa zangu mtanipatia. Pesa zangu. Pesa zangu. My money. Jasho yangu. Pesa zangu bana. Bista upande wa juu shasha. Bista upande wa juu shasha. Chukua bunduki kisha. Pato moja. Maskini da friend Greena. Chukua ingine. Makusha. Pata na wewe. Chukua. Gesho kuta. Dafa alichukua ile bidhaa yake. Akamkata. Pasua. Kifua plus mdomo plus ndevu. Zikapasuliwa. Kengine ndiko hako upande wa juu. Daf. Kuna kamoja kako upande wa juu kanakuja seming. Cheki maneno. Monio. Oi. Monio. Sita. Mbili. Tatu. Monio karash. Wa. Monio. Kuisha maneno. Deo mingina naitwa Shonge. Daf akachukua bunduki yani pisto. Hapa kuna jamaa kwa jina la Shonge. Shonge, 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 Shonge. Wewe Shonge wewe. Wewe lala. Shonge. Pigwa marasasi. Kapesa zake. Taka pesa zake. Da friend green. Iwataka pesa zake. Kiwanzenza. Uyo anacheza kiwanzenza kisha anateremka disini kama hiyo. Washa lala. Pesa zangu. Hiyo imeisha marasasi. Anachukua ingine bado kwa katika ile harakati kisha anatafuruka pesa zangu. Ninyatete mtu pesa zangu. Pesa. Pesa. I want my money. Pesa nani? Nataka pesa zangu. Mwingine alikuwa juu alipigwa risasi akaangusha bunduki mzuri. Dafa kaona hii bunduki ni mzuri kuliko mwenyewe akawachana na mwenyewe akachukua bunduki stare. Daf. Asante na kisha twende kazi. Maridadi. Daf run green shisha. Wow. Amechukua M16 the shotgun. Why? Amechukua M16 shotgun kisha kaiweka kanyanga mafuta na kisha kakaringa na hapa mbele kuna makemiko plus 1 kwenye walikufaga hapo. Plus makemiko. Ripuka storo kama hiyo. Washalala. Daf Landgren. Manze bado yu ajione ya kila kitu. Jimmy Shushine. I want my money. Utanipatia pesa zangu wewe Jimmy Shushine. Lakini kidogo bidaf. Arpigwa marasasi. Ya mgu kuna besta haku amekufa. Piga dafi ya mgu. Na yeye kapigwa za mgongo. Chaki. Dafa kachukua kata kamba sarika mayopano pano juu. Piga jangiri marasasi za mgongo. Kumtambariza. Kufika juu. Hapa kuna gaidi. Chunga dafa. Hana marasasi. Hana marasasi. Hakuna kitu. Toka. Chukua. Kuteremka. Hapa na kuna mwingine alipigwa risasi. 1 2 3 4 5 6 7 8 life rifle. 8 marry that in the da. Risasi 8 kwa tumbo. Bash. Jimmy Shushen. Shasha. Surprise surprise. Pesa zangu. You call your insurance company. Huh? Uku kumbe naye manzi wetu Rita aliamua kujifungua. Rita aliamua kujifungua ajisaidie. Naye Jimmy Shushen aliambiwa mambo ni mambo, mambo ni mawili. Either ufungue hapa unipatie pesa with your balls or without your balls. Chaguo ni la kwanza ama la pili. Utanipatia utanifungulia pesa ukiwa na makagari ama ukiwa hauna makagari. Chaguo la kwanza ama la pili. Huh? With or without your balls?
You can open the safe with your balls or without them. Ya kwanza. Chaguo la kwanza nikiwa na makagari yangu. Kumbe right on time, Frank Severance akakwenguria. Wakiwa na Jack kama ravyo kawaida, nia yao ni kumtambariza Duff Rundgren. Nia yao ni kumtambariza Duff Rundgren. Na manze akaona kila kitu. Rita bado anashuhudia kila kitu. Duff alichukua pesa mingi kuliko yenye alifaa kulipwa. Mpaka Shusha inakaramika, Jimmy Shusha inakaramika kadai. Amen. Iyo ni mingi kuliko vyenye ilifaa. Na hapa kuna jangili. Duff akamwambia hiyo atini interest. Juu Duff amechukua pesa mingi kuliko vyenye nafaa kuchukua. Anadai hiyo ingine atini interest. You know he come here. No, Frank Severance naye ndio huyo. Wakiwa na Jack tayari wamekuinguria. Na kuna gaidi anamtime Duff. Call it interest. Call it interest. Unachukua mingi sana bana. Sasa Jimmy Shusha na najijaza juu ameona kuna kagaidi. Kumbe Duff alikahisi kitambo. No. Wachana na hiyo pesa yangu ama utakufa. Ni wewe na nani? Utakufa na uko karibu kukufa wewe. Wewe. Na wewe. Na. Hako? Nilikaona kitambo. Kama hako ndiko unalinga nako. Nilishakaona kitambo hako kamsi. Wewe. Right on time. Mike akaingia. Yure boyfriend yake Rita arakwenguria. Cheki maneno. We, mumeona bibi yangu? Hiyo ndio shida yangu. Bibi yangu ndio shida yangu. Shida yangu ni bibi yangu. Mumemuona pahali? Ngombe. Get the fuck out of here. Sitoki hapa bila bibi yangu. Sasa wana polisi wengine pia walisikia mlio wa risasi wakaamua kuingia. Na Jimmy Shusha ndio huyo aliamua kuepa. Ni wapi nitapotelea? Nitapotelea wapi bwana nikubaya? Jimmy Shusha ndio. Akaanza kuambia kina Frank Severance, "Shoot! Da Frank ndio kwa huko ndani." Na hapa kuna mavideo kamera zinashoot kile zinachukua kila kitu. Sasa Michael alishindwa. Huyu naye Jimmy Shusha ni nani? Manze pia ako hapa, bado manze ako hapa. Huko basi anashindwa. Michael anauliza, "Huyu ni nani? Huyu mtu ni nani?" Maskini Michael kwa kuuliza hivi alipigwa risasi. Ndio kichwa. Kumalizwa. Rita aliona kile kitendo. Wamemuua Michael ili asijue ukweli wa maneno. Na bado anapiga marasasi kwa hivyo sasa hawakusikia manza kipiga nduru. Kumanza alipiga mayowe woye Michael wangu. We. Ni nini mnashtuka? Hakuna mtu anafaa kujua ukweli wa maneno. Duff awindwe. Duff awindwe. Lakini Rita ameona kila kitu. Na Frank Severance akamuona Rita. Na punde si punde wanapolisi wengine wakaanza kuingia. Wakati Frank Severance aliona wanapolisi wengine, waliamua kumuua Jimmy Shushain. Bye bye Shushain. Bye bye Jimmy Shushain. Jimmy Shushain kuisha maneno. Kwa nini ameuawa? Kwa sababu hawataki ajue kula maneno. Kisha wakaambia polisi wale wengine kwa Duff ameua watu wengine hapa na ameua mpaka Michael. Unaona? Frank Severance akadanganya kweti Duff ndiye amemuua Michael. Na umeona basi Frank Severance ameua Jimmy Shushain na akaua Michael mwana polisi. Frank Severance alimuona Rita. Na sasa Frank Severance anajua Rita, ameona kila kitu. Ukurita kaanza kuambia wana polisi, "I am a cop. Don't listen to him." "Told you, he shot Michael." "Michael, who the hell is that?" Okay, sisa tutaki kujua, tui wewe ni nani, na tuwezi kuamini. Wana polisi walikataa kumuamini manzi. I'm a cop. Shut up. Nia yao kubwa ni kumuua Duff. Sasa naye Rita amejua ukweli wa maneno. Rita sasa anajua kila kitu. Na anajua kuwa Frank Severance na Jack ni wasaliti. Wee, mtu wako wa mtu wangu. Bado huko, mtu wako ni nani? Mimi nimeona kila kitu. Naelewa, bado hajaambia Duff yeye ni polisi. Sasa manza alikasirika, akaamua kumhanda Duff. Juu sasa nataka kuwe na mashahidi wawili, yeye na Duff. I'm a cop man, you are under arrest. I'll be your witness. I have seen everything. I'm a cop. Na nilishindwa tu ile kumfuli nipiga ilitoka wapi? Kumbe wewe ni polisi. Sasa manza kuambia wana polisi ati waache kushambulia yeye ni polisi na amemhanda Duff. Frank Severance aliambia wana polisi hapana. She's with him. Wako pamoja. It's a trap. Sikiza. It's a trick. The bitch is with him. Let him have it. It is
is a trick. The bitch is with him. Ati ni mchezo. Mazi wako pamoja na Dam. Sasa wanapolisi wakaanza kushambulia. Elwa Frank Severance ni mdozi sana raizi. Duff, sasa ni watetea maisha yao. Duff Run Green sasa ni watetea maisha yao shasha. Watetea maisha yao kuwa na manzi. Aliambia manzi. Tuchomoke. Bista. Kachomoka. Duff na venya kuna risasi mingi kwa mwili. Lakini Bista alipigwa risasi na manzi. Cheki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bista kwisha maneno. Kupewe ni wahoja eh. Igia kwa gari tuende, nimeona wewe ni muhimu. Duff Run Green ndani ya dinga. Kuna basi Jack bado anaramika na mbwe. Stop preaching man. Stop preaching. Utawacha kuhubiri lini bana? Huku na Duff ni kuchomo kwa shesha. Na hapa kuna mapiupa na matanko za petroli. Duff Run Green, hapa najua kuna mapiupa na matanko za petroli. Chukua dinga kisha tamburuka huku basi akiendelea kuziripua. Cheki maneno zote. Duff anaziripua staini kama hiyo shesha. Duff Run Green ripua zile beachment mapipa zote na matanko za petroli, anaziripua staini kama hiyo. Basement zake Jimmy Shoshino. Wanapolisi hawako waamini. Lakini sasa mwanapolisi na ambaye tu anajua ukweli wa maneno ni Rita. Na sasa huku basi wanapolisi wengine wamefahamishwa kwa Rita wameungana na Duff Run Green. Kwa hiyo sasa pia Rita is wanted by the police. Unaona? Frank Severance anadai basi Rita anamsaidia Duff Run Green, na kwa hivyo tu wanafaa wote wawili kutambarizwa. Maskin Rita. Huku Rita anaramika, mbona wanapolisi wako nisikiza? Ijo tu mimi ni mwanamke. Ndiyo sababu tu wako nisikiza. Manze this is no fear. Wakufanya vizuri hawa wanapolisi kutunisikiza. Ndipo sasa hapa napo Duff Run Green alikumbuka vizuri zaidi. Cheki. Vinya ambavyo kurienda. Duff akakumbuka vinya ambavyo Eddie aliuawa na wale wanapolisi. Duff anakumbuka Eddie alipigwa risasi. Akakumbuka venye yeye alichomoka, yule mwanapolisi pia alipigwa risasi na Frank Severance. Na Duff akapigwa risasi na Jack. Na kisha lile basi liko linapita likaambiwa, sisi ni wanapolisi, hamna shida. Hayo yote Duff anakumbuka kuwa Jack wakiwa na Frank Severance ndio walitambariza Eddie na wakaua mwanapolisi wa traffic. Yeah. We can't block traffic and everything. Yeah, I hear you. You gotta give me credit. Sasa huku nako basi upande mwingine Frank Severance hataki kujua, anaambia wanapolisi wote wachomoke mtaani. Anaita kila mwanapolisi na anasema basi mwanapolisi yote ambaye yako kwa line of duty achomoke na akuje mara moja, na lazima Duff auawe. Duff is now wanted dead or alive. Frank Severance anadai 70 miles an hour. Clear. Sent T gun down to Agnes. 459 suspect. Took him out. Full blood. Jesus Christ. Hatimaye Frank Severance wakiwa hapa basi bila shaka pale na Jack wametafuta kadinga aina ya Ferrari. Mwanzo imekuwa ni vingumu sana kumpata Duff, sasa wametafuta Ferrari. Huko naye bibi yake hapa basi alikuja kumwambia, we wacha nikuambie ukweli, mimi Duff ameishi kunifinya, nimeamua nikuambie ukweli tu juu samta hiyo nana tena. Duff ameishi kunifinya. He used to touch me. Yeah, he used to touch me. Ameniguza dhoruba mara ambayo inaweza fika 100, na huyo jamaa kuna makagari tamu sana. Noho, unaniambia hivyo? Lakini bibi yake alimwambia yenyewe, Duff ni mtamu. Ni mwanaume mtamu sana. Na hey Frank, sitaki kuona huyo Rita karibu na Duff. Ondoa huyo mwanamke karibu na Duff. The girl. The girl. Get the girl. Get rid of her. Kwani wanawake ni madhaidungi? Sa Frank Severance ya mejam. Bibi yake anamwambia Rafe atasikii vizuri Rita kuwa karibu na Duff Run Green. Frank Severance amejam maradufu. No. Mbaka kofia na tupa stare kama hiyo. Duff amekuwa kinyanyua bibi yake rife. Huku mbaka nasema, a friend should not fuck your wife, man. Many times. There's something wrong about that. Lewinsky said, a friend.
somebody who doesn't fuck your wife. Yeah, a friend is somebody who don't fuck your wife. Never seen. Rafiki yako ni mtu ambaye hawezi nyanyua bibi yako. Lakini sasa, ya nadai ameishi na Duff Rundgren kama rafiki yake hapo awali. Walikuwa naishi kama mabeshte. Wanafanya kazi pamoja. Lakini sasa Duff Rundgren amenyanyua bibi yake mara kadha wa kadha. Mpaka bibi yake Frank Severance anamwambia Frank Severance Life kweti Duff Rundgren ni mtamo kuliko Frank Severance. Aisha, Aisha, no. Hata hivyo hapa sasa bila shaka pale Duff Rundgren awindwe. Wewe na hii Duff Rundgren mwenyewe ndiye huyo shisha. Duff Rundgren mwenyewe ndiye huyo. Kutamburuka kutamburuka shisha. Sasa manza nafunga Duff Rundgren mguu. Jua nampenda. Lakini Duff bado hajaelewa. Sasa na manza namuuliza Duff. You still don't get it. Don't get it. You still don't get it. Ai, sielewi. Bona unanifuata fuata namna hiyo? Yeah. Kamkaza. Sura. Bona huelewi? Can't you understand? I'm with you because I am falling for you. Nimekunoki manzejo. Nimekunoki. Na ndio sababu basi tunakaa na wewe stara kama hiyo. Yeah. Ashalala. Yeah. Hata hivyo Duff alindira kutambroka. Mwanzo sasa Duff anashindwa tafanya namna gani, wanapolisi wote wanamwinda. Lakini all the same, pesa zake amepata. Sasa niambia manze, sisi tunahepa, tunaelekea moja kwa moja mbako upande wa Mexico. Ah ah, kusema wahepe, chopa upande wa mbele. Makusha. Ndio hili chopa upande wa mbele. Kwa hivyo kuna maana hakuna pahari bichi. Wanaweza wakaenda. Mwanzo kuna chopa upande wa juu shisha. Aish. So Duff chaparaunde kachaparaunde kakuja kajificha basi kwa kidaraja stara kama hiyo shisha. Duff Rundgren. Wow. Kuja kajificha kwa kidaraja frane macho kilikuwa gara zenye wizi. Kidaraja macho kilikuwa kimetengenezwa wakati wa zamani. During 1ABZ. Kilikuwa kimetengenezwa kimetengenezwa cha kutega kain. Chopa nilo hilo. Hapa kuna kidaraja kilikuwa kimeundwa cha kutega kain. Walijificha hapo pande wa chini. Nao wanapolisi wa kikosi cha sheriff wote wakaitwa. Wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na nini? Wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na wana LAPD. Yaani Frank Severance na Jack. Walala. Hatimaye nao Duff Rundgren walikuja basi wakaamua kupumzika. Ile wamekuwa basi bila shaka pale wakiepa forongo. Huku sasa naye manze pia anajua amekuwa wanted. Frank Severance are the two manzi ni wanted. So they looked like the prophet Joshua, that's how they got through. Sasa hapa kuna miti zinajulikana kama vile Joshua trees. Hapa ni pori kuja kujificha. Wa. Huko Frank Severance sa, wakiwana Jack, ndio wanaamurisha wana police wa kikosi cha sheriff sa. The arrest of Deputy Marin. She is to be considered not as an abductee, but as an accomplice. Yeah, huyu Rita we Rick ani huyu manzi wetu Rita hafai basi bila shaka pale kusaidiwa kwa vyovyote vile. Yeye ni moja kati ya watu ambao wanafaa kukamatwa ama kuuawa. Frank Severance akadai. So wana polisi wa kikosi cha sheriff wa kwara zenye wizi na lazima watii amri za wana RAPD. Mwanzo wana RAPD wanakuwaga na mamlaka juu ya wana polisi wa kikosi cha sheriff. Basi nae chifurere visa ruambia ni sawa venya mumiambiwa. Duff windwe wanted dead on arrival by state police. Wanted dead on arrival by state police. Duff Rundgren shisha. Duff oriyemwa kupuria basi wapumziki. Kumanza kandai basi anasikia tumbo inataka kutoka. Kwa hivyo kaanza kupaka pako basi matunda. Ashala ni mafuta mafuta stara kama hiyo. Wameamua kupumzika. Manze asha mnoki Duff Rundgren. Manze ame mnoki Duff Rundgren. Lakini wakati wao wanapumzika, dinga zake wanapolisi nazo ndizo hizi. Yeah, thank you for staying around. Asante basi kwa kuwa na mimi. Wakati wa shida, nilikuteka nyara, lakini umekuwa na mimi wakati wa shida. Na kwa hiyo, shukran, kula haka kama tuda kwa hile mambo mzuri menifanyia. Come on, kula hii. Haa, bado, hujafika kukura. Hayae. Nanifanya madharau. Lakini, kumbe sasa manze, ni ware watu wana Chicago na gevinya aku, hovyo, hovyo. Kwa hivyo le mwambia Duff, I want you. Nina kutaka. Arikamata mkono, kisha kamwa kuumo matunda star kama ishisha. Rrrr, kiseksi. Santa sana. Yes.
Nino guhe life rifle. Naweza nikakupea life. Kisha mara moja huwa nasikia venye hawa watu wote wamecheka, walikuwa na gedhi nyaku. Sasa gedhi nyaku imeisha mara moja. Alright, punde si punde Dafu akaona hapa basi bila shaka pale kuna nini, kuna watu hapa basi wapikipiki wamekuja wakaona. Waya kajua sio kuzuri, kajua sio kuzuri, wanafaa kuhepa. Hatimaye akachukua pesa Dafu Rangren na akazificha kwa kile kidaraja. Dafu Rangren alichukua pesa, alichukua pesa na kazificha kwa kile kidaraja. Lakini kwenda tu kuchumuka, kumbe nao ni kufika, wanafika wanapisi. Are you sure you wanna be part of this? Manza kada yes. Twende bishi. Manza ameamua wasaidiane na Dafu Rangren to live or to die. Life rife shasha. Dafu kamwa kuepa. Lakini already tayari wameshazingirwa na wanapisi. Dafu Rangren wakuwa na manzi wetu Rita Merrick already tayari washazingilwa na wana prisi. Wow, ndiyo hawa wana prisi shisha. Kikumanino wana prisi wako hapa kibao, ina maana wana prisi wako hapa wengi zaidi. Aish makosa. Wanapolisi kibao, tazama. Wanapolisi yani wengi zaidi. Wanapolisi wengi zaidi. We! Chunga sana Dafu. Nae Dafu ni kumeria. Na wanapolisi naone kufuata. We! Vumbi tu ndiyo yaonekana rahisi, mtazamaji. Lakini wako kila pahali. Nyuma, mbele, pande zote. Wanapolisi. Kwa kampu frani la wanadhikahiti, yani scouter. Kwa kampu frani la wanadhikahiti, hapa basi bila shaka pale Dafu alikuja kuwazungusha zungusha shasha. Dafu anawazungusha zungusha. Mwanzo wa mejaro zenye uhizi. Dafu yuwazungusha zungusha zungusha shasha. Dafu anawazungusha zungusha. Wiwi salala dinga zikarambana. Zimezubaishwa na Dafu zikarambana zenyewe kwa wenyewe shasha. Ashalala. Cheki manino. Zingine ni zoezi bado. Frank Severance akapigwa mawashiriano. Frank Severance akapigwa mawashiriano akambiwa Dafu ameonekana na anafuatwa bumper to bumper na wana polisi. Na wao wako na kafilari. Sasa ni kutoka kumfuata basi Dafu Rangren. Frank Severance ameishi na Dafu Rangren kwa muda wa miaka mingi zaidi. Lakini sasa anataka kumtambariza. Sasa wana polisi waliweka block. Road block yani. Unit 211. Wanaprisi waliweka road block. Iri wa mgoje Dafu Rangren. No sir. Form checkpoint at Johnson Valley on 247. Nae Dafu ndiye huyo shisha. Dafu Rangren ndiye huyo. Ndiye huyo Dafu Rangren bana. Kucheki upande wa mbere, wana polisi kibao. Kanyanga my emergency brake. Wewe, my emergency brake. Mwanzo hapa, kumejaa wana polisi. Lakini Dafu Rangren aliamua kucheza na akili zao. Akaona akichomoka, wote watamfuata. Na wakimfuata, atapata nafasi ya kugeuza gari na akuja akiwa ameovertake. Akiwa amepitana na wao, akajifanya ameenda. Na wana polisi wajinga. Anagwenda, tufuata ye, mbio. Wakamfuata. Sasa kumfuata, walijikosea. Cheki manino. Kumfuata Dafu Rangren, na kumbia, walijikosea. Dafu aligeuza dinga. Na ndiye huyu sasa. Sasa napitana na wao. Na huko upande wa nyuma anafuatwa. Upande wa nyuma anafuatwa. Cheki manino. Upande wa nyuma anafuatwa Dafu Rangren. Salala. Sasa wale walikuwa wanamfuata, alipitana na wao namna hiyo.
ngombe hizi. Mlikuwa mnafuata na ai tugeuka sasa tufuata yeye. Wapi dinga lake ni Ferrari? Dinga lake ni dinga aina ya Ferrari. Jeffrey Lewis. Piendelee kufuata. Sasa gari tu ambalo liko na mwendo wa kasi ambalo basi linaweza karibia kumfikia huyu jamaa wetu ni ile ambalo liko na ile ambalo liko na kina Franka Severance. Kimanino ilo tundra mbaro naeza basi bila shaka pati ilo tundra naeza mkaribia jamaa wetu Duff Randegrino. We Duff ukwa na fuatu wa kinyama na Franka Severance, fuatu wa kinyama na Franka Severance wakiwa na Jack. We cheki mabarabara za uko na hazitumiagwi na watu. Oi, si wahamisha wareta uku. Imagine barabara ambao hata watu watumiagi sana na imewekwa rami. Na yenye imejaa huku inatumiwa na watu milioni moja na bado haijatengenezwa. Okay. Ikikuwa inatumagwa na bahasha tukiagiza hii iletwe huku kwetu hii barabara. Why? Washalala. Hakuna watu wengi wa kuitumia, lakini mwanzi barabara imeundwa. Huku Duff na yeye ndiye huyu shisha. Frank Severance ameapa lazima atamwangamiza Duff Randegrino. Washalala. Wololo yaye. Frank Severance fuata Duff Randegrino kinyama. Ai. Orkini wanapata wapate nani? Kelimu. Baba. Kirimo na kuendesha dinga bana. Upande wa kuendesha dinga yeye danga manya. Yeye ni mjinga. Yeye danga manya. Yeye mayoro. Na hapa kuna dinga, hapa basi kuna dinga na mikate, dinga na mikate. Shalala. Gari la mikate ndilo hilo linaenda kutafuta gari la soda zigogane. We! Karibu kuja kuharibia maneno yake jamaa wetu Duff Randegrino. Wana polisi wengine basi nao bado ndio hawako panda kwa nyuma huko wangari bado wanafuata. Ashalala. Cheko amanino. Frank Severance akona machungu na kuambia tena na tena. Frank Severance ameapa lazima amuwe Duff Randegrino. Ameapa lazima kumuwa Duff Randegrino. We! Cheko manino. Wee. Dinga sasa zikaanza kurambana. Chunga sana Duff Randegrino. Chunga Duff. Chunga zote ni dinga aina ya Ferrari. Zote ni Ferrari. Wee wee. Amori dadi. Pozi kibisha. Wow. Duff. Sikuma kara kadinga kama gede. Kisha kanarudi kwa barabara. Nae Duff aracheki akaona hapana. Tumeenda sana. Najua hawa watu basi hatuwezi achana vile juu hizi gari zote ni aina ya Ferrari. Wacha tuingie kwa msitu shisha. Wacha tuingie kwa msitu. Tuone who is the best in the desert. Lakini kujaribu kupanda basi kuingia kwa msitu. Hapa basi dinga zilikwama juu ya mchanga. Dinga zilikwama juu ya mchanga. Dinga zimekwama star kama hiyo. Manza kambo chomoka. Chomoka. Na huku sasa Duff akona vidonda kama vine vya marasasi. Ana vidonda kwa miguu, kwa mbavu za marasasi. You wanna leave? Stay down. Stay down and you'll live. Kaa chini kama unataka kuishi. Wow. I can help. Pari sasa tumefika. Wacha nikabidhiane na hawa wanaume shisha. Wacha nikabidhiane na hawa wanaume. Wow. Sasa Frank Severance alianza kuambia Duff, tokea. We won't hurt you. Lakini sasa cheki, wanamwambia achomoke ati hawatamuua na wanapiga marasasi. Wana polisi nao ndio hawa. Mwana polisi mmoja wa kikosi cha sheriff ambaye alikuwa amebaki upande wa nyuma kuja ati kuchukua statement ya venye hapa kulifanyiwa. Alipata kumejaa ma video kamera. Lile maskani lake Jimmy Shushain kulikuwa kumejaa ma video kamera. Kumbe zile ma video kamera zilichukua kila kitu ambacho kilitendeka na zaidi zikachukua Frank Severance akimuua mwana polisi kwa jina la Michael. Huyu aliona kila kitu. Akaona kwa tape kwa Frank Severance
ndiye na ambaye alimuua Michael. Steka Michael. Hivyo. My God. Sasa alipiga mawasiliano mara moja kwa Jeffrey Revis ambaye ndiye kiongozi wa kikosi cha wanapolisi wa sheriff. Jamaa rudia. Akaona kila kitu. Kumbe tunamuwinda Duff Rangren atiariua Michael na sio Duff alimuua Michael, Frank Severance aliua Michael. Alimfahamisha Jeffrey Revis. Jeffrey Revis venye aliambiwa ile story mpaka alimwambia yule mwanapolisi, "Repeat, nataka urudie venye umeniambia juu siamini." Tapes at the warehouse. Severance killed Agnes, not Santee. Sheriff, can you hear me? Repeat that, Tommy. Repeat that. Hebu rudia venye umeniambia. Rudia venye umeniambia. Soja rudia akamwambia ukweli. All right, I'll handle it from. Akaambia okay, I'll handle it from there. Severance. Jaribu kupigia Frank Severance lakini Frank Severance achukui simu. Duff naye ndiye huyu. Sasa ni kuindana na wanaume wote wawili. Jack na Frank Severance. Na huku Duff, huku bishi Duff ameumia bana. Duff ameumia sana manzijo. Duff ameumia sana tena zaidi. Frank Severance anamwambia, "Tokea. Hatutakuumiza." Na huku ni mbali manzini juu ya mamawe. Ni juu ya mamawe. We, huku ni juu ya mamawe bana. Severance, it's Sheriff Sabeda, come in. Severance, unanisikia ama utanijibu? Severance amekataa kujibu mawashiriano. Sabeda here. AK-47, stand by. Come on out, Santee! Nobody's going to arm you! Juu hiyo marisasi ni ya kunibebereza. Wanamwambia nobody's going to harm you. Lakini manzi alifanya makosa akatokea. Oh shit. What is this? Akamhanda Frank Severance. Robin. Jack na yeye akakuingilia. Maskini manzi wetu akapigwa risasi. Cheki. Rita. Pigwa ya mguu. Pigwa ya mguu na Jack. Kisha Dafa kambua tokea. Ama tuwe manzi. Tokea ama tutambarize huyu manzi. Kwenda kuwa manzi. Duff akampiga marasasi Jack. Jack alipigwa marasasi na Duff Rangren. Huko na Frank Severance akamhanda manzi. Jack kumanza na mwambia don't surrender. He'll kill us anyway. Weka bunduki chini. Sasa manzi alijitetea. Nichukua. Duff naye anakuja mbio mbio. Hapa basi Duff anakuja mbio mbio aweze kumsaidia manzi wetu. Duff Rangren anakuingilia mbio mbio kuja kusaidia manzi wetu. Ukubishi nao wana polisi bado ndio hapo basi wanakuangalia. Wana polisi wanajongelea. Rita na yeye ndio amepigwa risasi ya mguu. Kuja kuchukua bunduki. Franka Severance akachukua lile bunduki. Makosha. Kisha kaambia manzi, "Bye bye Rita." Kwaheri. Right on time out. Duff Rangren kitanzi sasa. Maskini. Maskini wa Mungu. Oi. Skinny Duff Rangren. Oi ya ya. Hapa sasa napo ni padere mwana kichini ni mbari. Ukikosa pada kujishikilia, ugonge chini, wewe kwisha. You're giving up on me, are you kidding? Bahati ya Mungu. Bahati ya Mungu akaanguka pahali pazuri. Sasa punde si punde, jengile akaamua kwanza sasa kwenda kutambariza Rita. Jengile aliamua kwenda kumtambariza Rita Amerika. Maskini manzi wetu. Manzi anaambiwa nao, "It's time to die, man. You know so much. Unajua story mingi sana kunihusu. Unajua mambo mengi sana kunihusu. That's why I'm gonna kill you. Ndiyo sababu nitakuwa.
final promotion. Bye bye, Rita. Right on time, the friend green. Asante Mungu. It's a time to die. Lakini kumbe Jack hakukufa. Jack hakukufa. Jack rakuingiria. Drop it, sucker. Makosa. Jack hakukufa. Na ndio huyo. Dafa ruweka bunduki chini maskini wa Mungu. Woi. Sasa aliwekerwa na Frank Severance. Maskini wa Mungu. Say hi to Eddie. No hot. Wakaamua kumuua. Wakaamua kumuua. Lakini mandhari waambia stop it. Mukimuua hamtapata pesa. Stop! Mukimuua hamtapata pesa zenye alitoa kwa Jimmy Shoeshine. Money. The money he took from Shoeshine. Where is the money? There is. Pesa ziko wapi? Kwa mara ya pili tena manja akaokoa maisha yake Duff Randgren. Kambi okay. Tundeni nikawatole pesa. Duff Randgren aliwaambia hapa basi. Kamuni nikawatole pesa. Kujeni. Wanapolisi na wakawa tayari basi wamekuinguria. Wanapolisi wameshakuinguria, wanapolisi tena wanapolisi kibao. Wanapolisi wameshakuinguria tena wanapolisi kibao. Ashalala. Olala yaye. Maridadi. Wanapolisi kibao wako mtaa. Wanapolisi yani wengi zaidi wako ara zenye wizi. Yesh. Maridadi. Aha. Pozi kibisha. Dafna eneo huyo. Badala ati watu siha pesa ziko hapa. Pesa ziko hapa. Alichukua mchanga. Tupatie hiyo pesa. Pesa ndio hii. Aliteremka na wao mchanga kwa macho kisha. Santa bash. Twende shasha. Twende shasha. Duff amedecree the war shasha. Duff Randgren amedecree the war. Army of One iko hapa bishini kwenye kipindi cho. Lala salama. Duff Randgren wanampiga kidonda maskini okabama na wake beti uchukua kiatu uchukua ingine pata na wewe. Duff maskini akainuliwa akainuliwa maskini Duff Randgren. Toka na wewe. Sura hii. Chukua ingine. Kamata. Masa. Kakamatoa. Kamis. Nishikia nipiga mgogo. Nishikia nipiga mgogo. Toka. Kamata wewe. Na wewe. Santos. Sana. Mimi nimetoroka. Uya litoroka. Wee. Kwani unaenda? Chukua sweep. Teke. Duff Randgren. Kamatoa. Chukua. Wah! Rauchunga kumis. Miss. Rakini alikamata Jack vizuri. Akaambia Jack. Eddie was just an ego. Fuck you! Eddie was just a nigga! Jack, kusha maneno. Mliua Eddie na alikuwa tu mniga bishti yangu. Sasa ni Frank Severance. Frank Severance ndiye amesaria. Jack kwisha maneno. Wanapolisi na wanakuja na seming seming. Wanapolisi wanakuja seming seming. Frank Severance. Aliwa kero wana manzi. Design ya maharagwe. We unanipiga kama maharago. Lala. Maskini manzi. Frank Severance amekauka. Dafna yakafika right on time. Ha? Sasa wewe nitakupiga namna gani? Madon. Za mujinga. Huyu mtu asikii uchungu. Dafa alichukua mawe. Ya 9 by 9. Woo! Kuwa sasa bana, huwa bana, huwa bana. Haya. Hiyo hata ni mawe bana.
aliambiwa aweke bunduki chini. Lakini Jeff Lewis alikwingine akamwambia Frank Sevens, you are under arrest for killing Michael and police wa traffic ni wewe uliua na kujaribu kumuua Duff Rundgren na kumwekelea. Haya yote ni makosa ambayo itafanya uhukumiwe kifo. Fuck you, you are under arrest. Ilikuwa sasa uchunguzi umefanywa na kila kitu wana prison wamejua. Kwa hivyo sasa he's under arrest. Huko basi na Duff Rundgren, ingawaje lazima akamatwe, lakini akona shahidi wa kumsaidia. Akona shahidi ambaye ataproof kwa kila kitu ambacho Duff alikuwa amekelewa ilikuwa ni upuzi, na kwamba na kweli Duff Rundgren alikuwa innocent. Huko basi sasa Duff akichukuliwa na kupelekwa ndani kwa kiwa na shahidi wa kwenda kumsaidia. Akichukuliwa stara kama hiyo, Frank Severance akuwa pia basi bila shaka pana makamato na kwenda kuhukumiwa. Hapa basi na amenike cheki. Naona picha retro Army of One. Dakika ni za mwisho mwisho. Army of One mwisho mwisho. Ranking Amigos Mash Studio.